Asubuhi ya leo namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Leo ni Monday ya kwanza ya mwezi huu wa Disemba, na pia tuko mwanzo wa mwezi huu wa mwisho wa Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi ambaye kila mtu alikuwa anaugojea, na tulianza na wewe mwezi wa kwanza Januari, na Mungu amekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja Musa alieleza Mungu, ikiwa hautatembea na mimi uniambie nisitoke hapa. Kwa kweli tulimsihi Mungu atembee nasi katika miezi hiyo ambayo imeisha, na sasa tuko kilele cha mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa kuna jambo ambalo linavaa kwako, ni kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuona mwisho wa mwaka huu. Na tena ikiwa kuna maombi inahitaji, ni mwezi huu, kwa maana unapomalizia kuna mambo mengi ambayo inahitaji wewe jiunganishe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen and amen. Na asubuhi ya leo neno ambalo niko nayo ni kusema kwamba kumpatia Mungu mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huo sasa umeisha. Leo tunataka tutoe mahitaji yetu kwa watu, tupelekee Mungu wetu mahitaji yetu tunapoanza mwaka huu, mwezi huu, na tunapomalizia mwaka huu. Ni vyema kupeleka mahitaji yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili Mungu wetu atubariki na asaidiane nasi asubuhi ya leo katika jina safi la Yesu. Amen and amen. Watu wote wa online na msalimia katika jina safi la Yesu. Karibuni katika ibada ya asubuhi ya leo, na ni Monday ya kwanza ya mwezi huu wa Disemba, na sasa tumeingia kilele cha mwaka huu, na tunaomba tuingie pamoja na wewe ili Mungu wa majeshi wa baraka akubariki tunapoingia kilele cha mwaka huu, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu atatubariki katika jina la Yesu. Glory be to Jesus. Vipi ya ujumbe wa leo ni kupelekea Mungu mahitaji yako. Sijui wewe mwaka huu umepatia nani mahitaji yako? Are we together? Mahitaji yako umepatia nani? Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu hawezi kusuluhisha mahitaji yako, na tumepatia watu mahitaji zetu, tumewaeleza tunataka nini, lakini asubuhi ya leo pelekea Mungu mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja kulitokea kiangazi kimoja, akampelekea mfalme shida zake, na wakati mfalme Daudi aliangalia shida za huyu mama, alimweleza, wacha nikueleze, usiposaidiwa na Mungu hakuna mtu anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji yetu yote wacha tuipatie Mungu asubuhi ya leo. Ni watu wangapi umepatia shida zako? Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi umewalilia mwaka huu? Sijui kama uko na watu kama mimi umewalilia. Nani na mtu amemlilia mwaka huu? Ama ni mimi tu nimelilia watu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza dhani mtu fulani anaweza kukusaidia, lakini yule mtu hawezi kukusaidia, na usiposaidiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kulitokea kiangazi kimoja, mama mmoja akamwelea mfalme, akamwambia vile ana mahitaji mingi. Naye David mfalme akamwambia, usiposaidiwa na Mungu hakuna mtu anaweza kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo katika jina la Yesu pelekea Mungu wako shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini jieni tunafuta hapo kabla hatujamalizia, lakini wacha tuingie mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kitabu cha Bwana katika Matthew 17 verse 14 and 15 and 16 and 17 still. I read there. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 17
verse 14, 15, 16, 17. Glory be to Jesus. I'm not looking at 18. Matthew 17 verse 14 inasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Amen. Baba, katika jina safi la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu, umetuwezesha kuingia katika kilele cha mwaka huu, kwa maana leo ni tarehe 1 mwezi wa Disemba ama mwezi wa 12, na ninakushukuru kwa sababu ya kunilete upande ule wote. Nimekutana na mambo mengi, nimekutana na changamoto nyingi, nimekutana na milima, nimekutana na mambo ambayo ilikuwa inakuhitaji wewe, lakini Mungu nasema ni asante, kwa maana hukuchelewa kuja. Niko na sababu zote za kusimama mbele zako na kusema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Nimeshikana nawe asubuhi hii njema, nikijua kwamba Jehova utatubariki tunapoanza mwezi huu wa kumalizia mwaka huu. Na unajua mwezi ukifika hapa, ikiwa kuna kitu inahitajika, ni uwezo wako na madhabahu yako na Mungu wako, ili utusaidie kumaliza mwezi huu. Na ikiwa Jehova umetubeba miezi hiyo 11, hata mwezi huu wa 12 utatubeba zaidi, kwa maana Baba unaweza. Na ni katika jina safi la Yesu nimeomba na nimeamini, tuseme amen. Mimi nimalizie mstari wa 21 unasema, mstari wa 21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali, ila kwa kusali na kufunga. Amen. Glory be to Jesus. Basi wacha tuende katika dhima yetu. Glory be to Jesus. Dhima yetu asubuhi ya leo ni kupelekea Yesu mahitaji yako. Glory be to Jesus. Biblia inasema kwamba kuna baba mmoja ama mtu mmoja alikuwa na mtoto mgonjwa ama kijana mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipokuwa na yule mtoto mgonjwa, na Biblia inasema kwamba alikuwa anaanguka motoni, alikuwa anaanguka kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa na shida hiyo, huyu mzee aliteseka, huyu mwenye mgonjwa aliteseka zaidi, kwa maana kila wakati alikuwa anamwangalia asianguke kwa moto. Abitugenda miki, alikuwa anamwangalia asianguke kwa maji, kwa maana alikuwa na pepo ambaye ilikuwa inamwangusha. Glory be to Jesus. Na binasema kwamba alikuwa anampelekea wanafunzi, kila wakati alikuwa anampelekea wanafunzi wa Yesu ili ya kwamba wampone. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeona ya kwamba wanafunzi hawakuweza kuponya yule mtoto. Glory be to Jesus. Sasa yule baba mtoto akaanza kuteseka na kuulizia vizuri, ni nani haswa ana jawabu ya huyu mtoto wangu? Glory be to Jesus. Ni nani anaye
suluhisho haswa ya huyu mtoto wangu. Ni nani sasa mwaka huu, ni nani aliye na suluhisho kabla mwaka huu uishe? Sasa nimeanza mwezi huu, nimeanza wiki hii ni wiki ya kwanza ya mwezi wa Disemba, are we together? Ama mwezi wa kumalizia mwaka huu wa 2025. Ni nani aliye na suluhisho ya maisha yangu? Ni nani aliye na majibu ya maombi yangu? Abikuta bibi na ndio natatutari hamwe, are we together? Nitwashoka hamwe kanitha, nitwashoka hamwe kiambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa Dithemba na kiambĩrĩria kĩa wiki ĩno, twĩkĩambĩrĩria kĩa wiki ĩno na twĩkĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa Disemba. Na rekei ndĩmwĩrĩte mũrakĩra kwaria makuma mweri ĩmwe nginya haha tũkinyĩte, kwĩ kĩndũ tũrabatara. Tuna suluhisho tunahitaji. Kila mtu ana suluhisho anahitaji. Na wacha nikueleze kama vile tumesomewa katika ile mstari wa 10 kwanza ule hapa tumeanzia. Verse 14. Inasema nao walipofikia mkutano. Nani sasa kabisa? Amadhomele nyingi. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, yes. Bwana umrehemu mwanangu. Bwana umrehemu mwanangu. Kwa kuwa ana kifafa. Kwa kuwa ana nini? Kifafa. Awetugenda. Unaweza kuwa unaona wewe maisha yako ni mazuri. Unaweza kuwa unaona maisha yako haijaguti. Na sasa sitaki kusema kwamba huyu mtoto ni wewe. Lakini unaweza kuchunguza uone maisha yako inaendaje. Mwaka huu imeendaje? Na leo tumekuja kutafuta suluhisho kamili. Are we together? Basi unawezaje kupata suluhisho katika maisha yako? Point number one. Glory be to Jesus. Matthew 7 hapo ndipo suluhisho liko. Hebu tutoende pale. Matthew 7 verse 7 inasema, Matthew 7 verse 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa. Underline that. Ombeni nanyi mtapewa. Mtafanya nini? Mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Sasa hapo nataka tusike vizuri. Nataka tusike hapo vizuri kidogo. Miri tatasoka leo pale 14. Matthew 17:14 inasema, Matthew 17:14 inasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia. Sasa huyu mtu ni nini alikuwa anafanya? Huyu mtu alikuwa anafanya nini? Twende Matthew 7 verse 7. Suluhisho sasa. Matthew 7 verse 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Underline that. Sasa hapa Biblia tusomea katika Matthew 17 verse 14 nasema, nao walipofika mkutano, mtu mmoja akamjia. Sasa huyu mtu alikuwa anatafuta. Sasa hii Matthew 7:7 akaja kutafuta. Glory be to Jesus. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu tumesimama mbele za Mungu, kwa maana tunatafuta sasa. Na huyu mzee naona alikuwa anatafuta, na ndiposa Biblia inasema kwamba nao walifika
kwa mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti, akasema, "Siona huyu mtu alipita akitafuta. Asubuhi ya leo nataka tuitishe nguvu ya kutafuta." Glory be to Jesus. Watu wengi hawataki kutafuta. Watu wengi wana udhaifu wa kutafuta. Na sasa katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tutatafuta suluhisho yetu itapatikana wapi? Kwa maana Biblia inatuambia kwamba alitafuta na akatafuta Yesu ako wapi. Kwa maana hapo awali alikuwa ametafuta nani? Glory be to God. Sasa niona umekamata. Alikuwa sasa anatafuta wanafunzi ili waponye yule mtoto, kwa sababu alikuwa na kifafa na alikuwa anaanguka motoni. Kwa hivyo macho ya huyu mzee, kazi yake ilikuwa kufuata mtoto asianguke kwa moto. Kazi yake, unajua kuna kazi zingine tunapatiwa na shetani na haifai. Sasa huyu mzee akachoka, kwa maana alienda kwa wanafunzi. Tusomee pale Biblia. Mathayo 17:14 inasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti. Leo katika jina la Yesu, mwaka huu unapoisha, tumekuja kunyenyekea kwa huyu Yesu, kwa sababu jambo moja ambalo huyu mzee alifanya, alipiga magoti. Na kupiga magoti ni kusema kwamba sasa nimeserenda yote. Bwana Yesu asifiwe. Ujui kupiga magoti ni kusema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikueleze, kupiga magoti ni kusema kwamba sasa wewe sasa umefanya nini? Umejiachilia sasa. Sasa huyu mzee sasa alipiga magoti, alijiachilia. Asubuhi ya leo wacha tujiachilie kwa huyu Yesu sasa. Tumejiachilia kwa watu sasa. Na ndiposa tukisoma tutomee pale mstari wa kwanza pale ili watu washike vizuri. 14 inasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, mrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Ni nini hapo kuteswa vibaya? Leo katika jina la Yesu, kuna mahali tumeteswa vibaya. Are you together? Na wacha nikueleze, ili kuteswa kwako kufike mwisho, tena unahitaji authority ikupeleke, kwa sababu huyu mtoto si yeye alijipeleka, alipelekwa na mzazi. Glory be to Jesus. Alipelekwa na inasema kwa ameteswa vibaya, maana mara nyingi tera kusumigiriti nake mahinda maingĩ ũkoragwo ũhana atĩa. Arakwĩra atĩa maita marĩa maingĩ? Mara nyingi unakuwa namna gani? Akamutiranĩria na akanũtwo andũ matakinyĩte breakfast, but let me tell you, you will receive immediately from now in Jesus' name. Bwana umrehemu mwanangu. Bwana umrehemu. Kwa hivyo sasa kuna mahali inafika unaitisha rehema. Leo tutaitisha rehema. Bwana umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni, mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako.
nikamleta kwa wanafunzi wako, wasiweze kumponya. Ana shida nyingi, ana matatizo mingi, lakini wanafunzi hawakuweza kumponya. Leo katika jina la Yesu, wacha tuingie kwa authority, wacha tuingie mahali ambapo tunahitaji. Mahali ulienda hapo haiwezekani, lakini kwa Yesu inawezekana. Katika jina la Yesu, umefika mahali unaona kama haiwezekani, wacha nikueleze, kwa Yesu itawezekana. Wale wengine wameshindwa, wale wengine wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilifika mahali fulani, wacha nikueleze, kuna watu kadhaa mimi niliomba na wao, sitawasema. Nikaomba na wao zaidi, nikajitolea mwili na damu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu nilikuwa natarajia kwa kama mtu, nilikuwa natarajia wao wakivuka hapa watanisaidia. Siariki, nilikuwa nagojea hiyo, na roho yangu ilikuwa imejitoa kwa mwili na damu, na nilikuwa nasema wakipita hapa, wacha niwasaidie wavuke hapa, na wacha nijitolee zaidi kufunga na maombi na mambo mengi hapa. Lakini nilikuwa mimi kwangu kama mwanadamu, nilikuwa nagojea wakimaliza sasa wasaidiane na mimi. Ile jambo niliona waliendelea na mambo yao mingi. Sasa nikauliza Mungu, na mimi nilikuwa nagojea hawa tusaidiane na wao, na sasa nimeona wameenda shughuli mingi. Sasa nikauliza Mungu, sasa itakuwaje hapa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu aliniambia kwamba wanadamu spora wanakuwaga hivi. Usitarajie, usiweke tumaini lako sana kwa watu, weka tumaini lako kwangu. Hapo sasa ndipo niliponea roho yangu. Eleza mwenzako, na wewe uligojea watu wakusaidie kama Bishop Ivan Njoroge. Mwalimu mwambie kama Bishop Ivan Njoroge. Idola mwira uligojea watu wakusaidie kama Bishop Ivan Njoroge. Na ukaona sisi kwa maana jikwa kama kiwate na manani kiuthi. Mwaka atia. Yule kusema vizuri. Nilikuwa nasema wakiomoka sasa watasimama na Bishop. Ndio mambo milele mapi yetu ya basi. Wanatokelea kirati kile kile. Tena kusema karibu nake. Wewe umeomoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanafunzi huyu alipelekea Yesu, alipelekea wanafunzi mtoto, lakini mimi nasema kwamba hawakuweza. Hawafanya nini? Tuendelee. Kasoro ilikuwa wapi? Verse 17 inasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Ili sasa mambo ingine ifanyike, you need faith. Like today, you need faith. Enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Hapo hata Yesu alisema, hapa nikimwangalia vizuri spora, hapo hata Yesu aliangalia paka wanafunzi, kwa sababu alisema nitakaa nanyi mpaka lini? Na tena akaeleza hata huyu mtu, wewe haujaamini.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Ile mstari ule sasa wa 18, ninaamini ya kwamba kuna neno, kuna sauti itakemea pepo katika maisha yako, na itatoka mara moja katika jina la Yesu. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Glory be to Jesus. Hapo pia kuna point ile nyingine ni ya kumwendea Yesu peke yako, kumuuliza maswali. Na kwa nini hii haijibiki? Na kwa nini hii haijibiki? Na kwa nini sasa tulijaribu kukemea ile pepo na haikutoka? Kwa nini hapa nilijaribu kitu hii na hakikutoka? Akawaeleza kitu gani? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Adraini la. Kwa sababu ni nini? Ya upungufu wa imani. Upungufu. Sasa ukosefu wa imani, yaani kuwa na kaimani kidogo. Are we together? Kwa sababu ya kiasi ya upungufu. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Upungufu wa imani. Sasa imani ile ni dogo. Ile kitu tutafanya hapa asubuhi ya leo ni kupepeta imani angalau ije juu. Na maombi ya leo tutachochea sasa ile imani angalau ije juu. Na asubuhi ya leo chochea ile imani sasa kwa jina la Yesu. Ombi la kwanza hapa ni kuomba Mungu, nipe imani. Na imani inachochewa na nini? Sincerely speaking, imani inachochewa na nini? Maombi na neno. Are we together? Maombi na neno, na tena unaongeza fasting. Na utaona hapa mwisho. Tuendelee. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi. Adraini that. Mkiwa na imani kiasi. Hata sio imani kubwa, imani kiasi. Yesu alituma kuchochea imani, lakini ndio ile ndo agani kolera kawetekio kanini ile jina. Kutunza angalau imani kidogo hivi. Ni karibu miaka kama 20. Kutunza imani. Na ile kitu inabaa hapa ni kujaribu kutunza. Kujaribu kujipikane na hiyo toke hewe teki. Tohewe iliyo wetekio tikana ndale kukira kungedita. Tupatie chakula imani angalau ikue, ili sasa mambo mengine ifanyike, kwa sababu inakataa kufanyika kwa sababu kuna imani ambayo ni hapa. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Kiasi cha punje ya haradali. Mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Adraini that. Sasa ni nani Yesu anaongelesha nani? Yesu anaongelesha nani sasa hapa? Kwa hivyo si yule mzee, ni wanafunzi. Kwa hivyo Yesu aliona hata wanafunzi hawana imani, na ndiposa ile pepo haikutoka. Asubuhi ya leo wacha tuweke imani katika ombi letu, na ndiposa alisema mkiwa na imani aina gani? Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali.
haradani, mtaambia mlima huu ondoka hapa uende pale, na itafanya nini? Nao utaondoka. Naye itaondoka. Sasa asubuhi ya leo tutaomba huyu Mwenyezi Mungu. Tuendelee ili tumalize hiyo. Verse 21. Lakini namna hii hainobe ndio kitoweka. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali. Na kufunga. Na kufanya nini? Na kufunga. Glory be to Jesus. Are we together? Sasa unawezaje kupeleka mahitaji yako vizuri mbele za Mungu? Unawezaje sasa? Jambo la kwanza, glory be to Jesus, ni kuimisha Roho Mtakatifu wa Mungu akupatie mwelekeo. Unapoitisha Roho wa Mungu uweze, ili Roho wa Mungu akupatie mwelekeo. Na asubuhi ya leo katika jina la Yesu, unajua kuna roho ana language. Awitugeni, roho ana language ambaye anaweza kusaidia. Awitugeni, ili uweze kupeleka mahitaji yako. Na roho anaweza pika na kukiweka na nina kurusuwani wakora modu hao hii aleka to vituko kana ligine raho ya nina kana aleka maovu no amuro kona na huyu uliona amtenda mahali unaona na huyu hawezi kuombea hata wewe lichina ndo wakora modu hao atwala beka atuma vituko kole no kali kotaribone tyo ginya ni muliu na ne araga kanwale to ndo wako wadia huko na ndiye ile no nereka kuhoera ndo muliu. Roho wa Ngai ni yeye ambaye discerning spirit. Na watu wengi kile kitu imewasumbua, hawajapata discerning spirit ili wapelekwe mahali ambapo kunafaa. Na Roho Mtakatifu wa Mungu anakupeleka mahali unafaa, hata kimaisha, hata maisha ambao tunaoishi dunia hii, ili upelekwe the right place. Unahitaji the power of Holy Spirit ili sasa akuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema kwamba na Roho ni msaidizi wetu, anatusaidia mambo fulani. Roho anatumesaidia udhiomano ni kwa Roho wote, but allow the Holy Spirit to assist your mind, to assist your spirit. Are we together? Na uwe unamwalika hata asubuhi ya leo, alika Roho wa Mungu ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa huyu mzee aliona sasa mahali nahitaji, nataka niende kwa Yesu sasa. Ila mtushukuru galete nape na Ngai aguteithie kuri guthie hari authority ile igururiwe. Thĩinĩ wa spiritual Ngai aguteithie, Mungu akusaidie na Roho Mtakatifu akusaidie uingie level ya juu katika jina la Yesu, ili ya kwamba aina hiyo ujulishe na Roho Mtakatifu unafaa kusema namna gani. Miloni anatokuwa katika corona kana mwagire thĩinĩ wa Numoni arakuga ati nake mutumia ucio agithie kwi muthamaki akimuria kana no amuteithie. Nimuonire hau kana mutinona ako First Samuel 25 verse 1. Irauga tuwe kana niho that First Samuel 25:32 inasema naye Daudi akamwambia Abigaili na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Tutigane na hau agende kumwethera dalika ici. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja alimwendea Daudi, si mtu mwingine, akamwambia nisaidie, hii imezidi. Naye akamwambia kwamba usiposaidiwa na Mungu hakuna mtu anaweza kukusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Leo dhimu yako inasema ya kwamba kupeleka shida zako kwa Mungu. Are we together? Na ninaamini kuanzia sasa katika jina la Yesu, shida zetu zote tuipeleke kwa Mungu wetu katika jina la Yesu aliye na uwezo juu yetu. Wengi wameshindwa kutusaidia, wengi wameshindwa kusimama na sisi, lakini jioni ya leo tumepeleka shida zetu kwa Mungu. Mwaka huu unapoisha, mwaka huu unapoisha katika jina la Yesu, na nimeamini kuanzia leo uwezo wa Bwana utatembea pamoja nasi. Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tulisema asubuhi tutakuwa tunakaa sana, ni kumaliza saa 3 na hapo tumepita 30 minutes. Sasa nataka uende mbele za Bwana, mwambie Yesu, sasa nilipeleka shida zangu kwa watu, leo nimelete kwako katika jina la Yesu Kristo. Nimepeleka kwako katika jina la Yesu, ili Mungu saidiane pamoja nami katika jina la Yesu. Mwambie katika jina la Yesu, mwambie sasa katika jina la Yesu, shida zako zote ipeleke kwa huyu Mungu katika jina la Yesu. Ipeleke leo katika jina la Yesu. Ipeleke leo kwa jina la Yesu. Ripa papa sata. Tunapoanzia wiki hii katika jina la Yesu, tunapoanzia wiki hii, peleka shida zako zote. Umepeleka kwa watu wameshindwa kusaidiana na wewe. Umepeleka kwa watu wanasaidiana na wewe. Leo katika jina la Yesu, peleka shida zako kwa Mungu sasa. Peleka shida zako kwa Mungu. In the mighty name of Jesus. Rakata ya Jehova liwa. Rishataka ya ndalala. Peleka shida zako zote katika jina la Yesu. Peleka shida zako zote mbele za Bwana katika jina la Yesu. Peleka shida zako zote katika jina la Yesu. Peleka shida zako zote mbele ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Shida zako leo ipeleke kwa jina la Yesu Kristo. Ipeleke sasa kwa jina la Yesu. Ipeleke sasa, na asubuhi ya leo tunaipeleka leo katika jina la Yesu. Mahitaji yetu, ombi letu sasa tumeipeleka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naipeleka leo watoto wangu nawapeleka kwa Yesu, wazazi wangu nawapeleka kwa Yesu, kazi zangu nazipeleka zote leo. Niko mwisho wa mwaka huu, mwezi wa mwisho wa mwaka huu, napeleka kazi zangu, napeleka mwili wangu, napeleka mahitaji yangu katika jina la Yesu, kwa maana Baba unaweza na una nguvu katika jina la Yesu. Rapa papa sata, lipa papo sata, lipa yanta ya Jehova, risha kayande Jehova shatakata, lima mama yanda rakata. Leo napeleka kazi zako mbele za huyu Mungu. Peleka kazi zako mbele ya huyu Mungu. Peleka kazi zako mbele ya huyu Mungu. Peleka mahitaji yako mbele ya huyu Mungu katika jina la Yesu. Peleka sasa. Peleka kazi yako mbele ya huyu Mungu. Peleka leo katika jina la Yesu. Mungu wangu napeleka sasa katika jina la Yesu. Ninapeleka sasa kwa jina safi la Yesu. Jehova, mimi ninasimama kwako. Napeleka nalete mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Napeleka leo katika jina la Yesu. Napeleka zote, napeleka mbele zako katika jina la Yesu. Ninapeleka asubuhi ya leo, ninalete katika jina la Yesu. Zikata ya Jehova liba, riba baba ya ndara kata, risitiki ya ndelala, raba baba ya ndara kata. Nimekuja mbele zako, nimekuja mbele yako sasa. Nalete my Father Michael, riba baba ya ndara kata. Zikata ya Jehova, ni mwaka namalizia, ni mwaka
kwako katika jina la Yesu. Nimelete kwako katika jina la Yesu. Nimelete kwako katika jina la Yesu. Nimelete kwako katika jina la Yesu. Kweli nimelete kwako asubuhi ya leo. Nimelete kwako. Nimelete kwako katika jina la Yesu. Na asubuhi njema nimekuja leo katika jina la Yesu. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12. Nimelete kwako sasa ili Mungu saidiane na mimi katika jina la Yesu. Vile nilivyo sasa, vile nilivyo Jehova, nimelete kwako. Nimelete shida zangu, nimelete hatima yangu, nimelete karia yangu. Ninapoanza mwezi huu wa 12 sasa, mambo yote sasa nimelete kwako. Miradi niliyo nayo na ilete kwako. Katika jina la Yesu nalete vitu vyote mbele zako, kwa maana Baba unaweza na una nguvu juu yangu. Shatakayanda zikataya Jehova, litakayanti ya Jehova, rishatakayanti ya Jehova. My Father, my God, rashatakayata rishitikiyanda rishitikayasarababa kayo kwa mimi ndoka. Nimejilete kwako Yesu. Nimejilete kwako asubuhi ya leo. Ninapomalizia sasa miezi 11 na ingia kilele cha mwaka huu, naomba mwezi huu una siku 31, na sasa katika jina la Yesu ninakusihi sasa, hiyo siku imesalia. Wewe nilikuomba mwaka ukianza, na wewe pamoja nami mwaka ukiisha wa 2025, na kusihi zaidi uwe pamoja nami katika jina la Yesu, kwa maana Baba unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu. Rabashata lanta ya Jehova liba ritakayanti ya zaina zatakayanti ya Jehova. My Father, my Father, my God, my Father, my Father Lord, my Father, my God. Shatararariwa rashatakayanta limwangalie dilania na Roho wako mweru ataidanie nani. Nimejiunganisha sasa na Roho wako Mtakatifu atembee nami ninapomalizia mwezi huu, ninapomalizia mwaka huu wa 2025. Naomba usimame nami na unipe uwezo katika jina la Yesu, kwa maana Baba unaweza. Asante sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, na ni katika jina safi la Yesu nimeomba na nimeamini. Naomba tuinue mkono wetu hivi mbele za Bwana. Sema nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina safi, nakushukuru kwa miezi hiyo yote imeisha. Kuanzia sasa nimejilete mbele zako kama huyu mzee alilete mtoto wake, nami nimelete mahitaji yangu yote, ili Jehova nipate suluhisho kwako. Nimetafuta suluhisho kwa watu, kumbe hawana suluhisho yako. Wewe Yesu Kristo pekee nimejua wewe una suluhisho ya wito wangu na karia yangu na maono yangu na maisha yangu. Na kuanzia sasa nisaidie kuamini. Mahali nimeshindwa nisaidie kuamini, kama vile ulimsaidia huyu baba mtoto. Na kusihi na unirehemu, unisaidie, nirehemu, unisaidie asubuhi ya leo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12. Leo ni mwanzo wa wiki hii
Niko na siku 7 zilizo mbele yangu. Nimeshikana na wewe. Ewe Mungu nisaidie. Ewe Mungu nisaidie. Nilianza mwezi wa kwanza na wewe. Januari nilianza na wewe. Na leo niko mwezi wa 12. Ninaamini yale hayakufanyika miezi hiyo yote. Mwezi huu utanijibu, utanijibu, utanijibu kwa jina la Yesu. Nitajibiwa, nitajibiwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen and amen. Tuseme watu wa online, kuanzia sasa yale hayakufanyika Januari, hayakufanyika hapa Novemba, sasa nimeachilia ifanyike mwezi huu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen and amen. I want to anoint you this moment, and before I anoint you, watu wa online, hapo kuna namba ambayo utatoa sadaka yako na utabarikiwa asubuhi ya leo. Tunapojiunganisha na baraka za Disemba, tunapojiunganisha na kujibiwa Disemba hii, kuna mambo ambayo haikujibika miezi hiyo yote, lakini leo katika jina la Yesu pokea kujibiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen. Amen. Now nataka toe sadaka zetu katika jina la Yesu. Alafu sasa ni kuanoint in Jesus name.